sio kwenda kula mihogo kula mapweza kula na nini ndio wazidisha balaa na hali ikiambiwa mahari atoe hauna utatoa wapi mwenyewe wapata hizo hamna hamna shilingi 10,000 ama 8,000 kwa mwezi na umeambiwa utoe milioni moja sasa ndio ukwambia afadhali niende mahali ambapo kwamba na 200 zangu nitoe kuliko kutoa milioni moja wazazi tuangalie wewe wataka mwanao asitirike au mwanao afanywe maovu kwa sababu bwana mtume Muhammad asema atakapowajilieni mwenye dini na tabia muozesheni kisha wewe huweka vizingiti utakapowekwa vizingiti baada ya masiku utakuja mwana wa ndani mwanao amekuja na mwana wa ndani baba mimi nina mimba mama mimi nina mimba ndani yule mliomkataza mlipompa vitingizi vizingiti vya nini vya mahari mengi akashindwa tukawa twapendana tukafanya njia rahisi ni kwamba tufanye hili ili tupate kuozeshwa haya ni dhambi ngapi umezipata uzuri ni kwamba wewe angalia maslahi ya mwanao usiangalie kumuuza mwanao kwani yule ni ng'ombe ama ni mbuzi ama ni ngamia mimi kwa nyumbani mfanya biashara ni mtu ambaye kwamba amekuja kuweka familia mbili ili zishikane mahali pamoja baada ya kushikana watoe kizazi kitakachofurahisha nani bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema fa inni mubahi bikumul umama yawmal qiyamah punguza mahari tena ukipunguza mahari na ndoa ndio itadumu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ndoa yenye baraka ni yale mahari machache ndoa zetu hazina baraka leo mahari kuzidisha na masharehe mingi